Katika masoko mengi nchini Tanzania, wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika biashara ndogo ndogo zinazosaidia familia nyingi kupata kipato. Biashara ya kuuza matunda imekuwa tegemeo kwa wanawake wengi wanaotafuta riziki ya kila siku. Huyu ni Mariam Ali, mfanyabiashara wa matunda katika soko la Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kila siku anakuja hapa kuuza matunda kama ndizi, maparachichi, maembe na machungwa ili kupata kipato cha kuendesha maisha yake na familia yake. Majina ni Mariam Ali, mfanyabiashara wa Makumbusho. Biashara hii imeweza kufanya kwa mwaka juzi. Kama ilivyo kwa wanawake wengi wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo, safari yake haikuanza kwa urahisi. Mwanzo ulikuwa na changamoto nyingi, ikiwemo mtaji mdogo na ushindani wa kibiashara. Mtaji nilioanza nao Laki2. Kutoka tu mazingira ya mtaani yalikuwa kaona kama mtu mwenyewe nijiongeze nifanye biashara. Unajua ukaa mtaani au kutegemea mtu, kwa hiyo mwenyewe ujiongeze ufanye biashara mwenyewe, ukipata kidogo kupata kikubwa cha kwako. Pamoja na umuhimu wa biashara hii katika maisha ya kila siku, changamoto za kiuchumi bado zinawakabili wafanyabiashara wengi wadogo sokoni. Changamoto kwenye biashara ni lazima ili kufanya biashara kila siku, kwa changamoto sio kweli. Kuna muda mwingine unaona matunda ukifika hapa yameharibika, wateja wanakuja, anataka parachichi, akikata hivi anakuta ni bovu, anakuambia mimi silitaki, inabidi umrudishie hela, au unatoka vitu sokoni na matikiti na uta muda mwingine matikiti meupe. Inatokeaga wanakuja labda kwa mfano mtu na siku hujalipa ushuru, wakija kama hela ni nyingi wanafunga, kaenda kulipia wanakufungulia. Mbali na changamoto za kiuchumi, baadhi ya wanawake katika biashara hizi hukutana pia na changamoto za kijamii, ikiwemo kudharauliwa na kunyanyaswa na baadhi ya wateja au watu wanaowazunguka. Hiyo ni kawaida kwenye biashara. Unajua kila mtu anakuja na jinsi, yeye anakuja hapo. Yaani mwingine anaweza akaja akanunua kitu na kiweza bonyeza kinaharibika, mwisho siku unamwambia hivi na hivi, anakujibu shoti anaondoka. Lazima ikuasi sio kwa una jinsi. Inabidi tu mshukuru Mungu. Mwingine angalie jinsi, unajua binadamu kila mtu na moyo wake. Mwingine angalie jinsi yake, kama kulitoa amelitoa. Serikali na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitoa fursa za mafunzo kwa wanawake wajasiriamali ili kusaidia kukuza biashara zao. Kwa mazingira hapa kubadilisha labda tu kama kuna uwezekano niweza mtaji angalau biashara ikaweza kukua. Licha ya changamoto zote, wanawake wengi hawakati tamaa, wanapambana kila siku wakiamini kuwa biashara zao zinaweza kuwaletea mafanikio na maisha bora. Namshukuru Mungu amenisaidia, japo sio kikubwa, lakini namshukuru Mungu. Mimi ndoto yangu ni biashara yangu hiyo kubwa, yani ongezeke, nifungue sehemu nyingine, yani niwe sijui hata nisemeje. Shauri langu kwa wanawake, tufanye kazi, tafute kazi, hata kama una mtaji, hata mtaji tu ukiwa na 20,000 unachukua hata beseni lako, unaenda kwa mabibo, unachukua hata ndizi, parachichi, unapata kichwani, unatembeza, maisha yanaenda, riziki unapata. Mwenyezi Mungu hawezi kunyima riziki. Hadithi ya Mariam Ali ni mfano wa ujasiri wa wanawake wengi wanaopambana kila siku katika sekta isiyo rasmi. Kupitia biashara ndogo ndogo kama hii ya kuuza matunda, wanawake hawa wanaendelea kujenga maisha yao na kuchangia uchumi wa familia na jamii kiujumla. Makala hii imeandaliwa nami Juhudi Kisuse.